Kwa majina naitwa Peter Emmanuel Rutonja. Ni producer wa movie mkoa wa Mwanza. Leo ningependa kuzungumzia changamoto tunazokutana nazo hususan sisi waandaaji wa movie. Wasanii wa mkoa wa Mwanza hatuna ushirikiano. Mimi ni producer lakini bado vile vile ni mwigizaji. Sasa kuna watu wana chuki zao tu binafsi. Anaweza kaiona movie yani yeye akajikuta tu anaongea, mnatuletea utumbo gani hapa, mnatuletea pumba, ugoro. Sasa huwa tunagombana sana. Yaani mimi mtu kuniambia nimefanya kazi mbovu wakati nimegaramika. Alafu sasa ukimjibu akwambia hutaki kukosolewa. Sasa unajiuliza ukosoaji gani wa hivyo? Kama ni kumkosoa mtu, mwambie bana, hapa kuna sound umezidisha. Hapa kuna rangi fulani hivi litakiwa iwepo. Hapa picha yake haikuwa nzuri, sio kusema tu kwamba movie mbovu. Unajikuta hao wakosoaji hawana hata kazi moja. Mimi nadhani kitu kizuri ni wewe ukitaka kuwa mwalimu mzuri, muonyeshe mtu kwa kitendo. Fanya kazi aione ili aige kupitia wewe. Lakini kwa Mwanza wanasikitisha kwa sababu unajikuta wanayemkosoa ni mkubwa kuliko wao. Wao wanafanya kazi mbovu mpaka wanaogopa hata kuzirusha mtandaoni. Kwa maana wamejoa na kukosoa tu kazi za watu. Wenzetu wadaa wanatuzidi kila kitu. Wanatuzidi ushirikiano, umoja, wanasapotiana. Sisi Mwanza tunaloza hivi. Sasa na hapo ndo tunataka sanaa eti Mwanza na sisi sanaa itufikishe mbali. Wakati ilitakiwa tuanze kwanza sisi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, usihangaike wewe tafuta mashabiki, usihangaike na wasanii, tafuta mashabiki. Mashabiki zako ambao watakuwa permanent, wanakufuatilia. Niliona yuko sawa, lakini nikawaza kitu kimoja. Hao mashabiki naweza nikawapata, ndio, lakini kupitia hao wasanii wenzangu, tukisapotiana, nimetoa kazi yangu. Kama mimi kazi zangu waga naweka YouTube. Ukiingia YouTube andika Luhaju Film, utaona kazi zangu zipo pale. Nimeachia kazi yangu, nimekutumia linki. Wewe kama msanii jaribu kuishare. Ina maana unaposhare kwa jamaa zako, kuna watu watanifuatilia mimi kupitia wewe. Nilikuwa na ombi moja. Wasanii wa mkoa wa Mwanza tubadilike, tupendane, tusapotiane. Maana kazi yangu ni kazi yako pia. Nikivuruga mimi umevuruga wewe. Nikivuruga mimi mkoa wa Mwanza wote umevuruga. Mimi nadhani tusapotiane, tubadilike, tuwe kitu kimoja, tutafika. Wenye loza hivi tuziache.